yako. Haraka ni power. Heyo Onsongo. Kuna mtu mwenye amepaki gari kwa barabara. Eh. Na ni Mike Wako. Wamekuja. Alikuwa ameka gari unajua jini ya stima. Eh. Hapo nataka ukute umsike. Eh, hey, nakimbia hapo kwa na one touch. Shida iko wapi? Utaona kitu ya yote hapo juu. Na si huko unaona mawingu. Nini shida yako? Nini stima imepita hapo ikaenda hiyo hiyo poma. Ina nusu nini? Sasa wewe unafikiria hiyo kepo ikitoka hapa juu ikianguka hapa chini kuna nini itatendeka hapa? Mike Wako niambie. Ochonjo. Yes. Ni watu wa CPCL sema. Onsongo, eh? Hey, you now improve, eh? How many million? Hey! Onsongo. My God, how many? Much, ya kunywa. Hey! Hey! Now, how many did you fire in? Niliana, what did you say, sir? Hey! Now, how many are you happy? Agali kwa hapa kwa barabara, ni mesikia nayo kwa kumpu mpneo. Na wewe, ilanyo na semu, ilikuwa unalikulia parking. Nae, kusaya parking, nilakawa basi. Pesa ya kawashi. Kawashi. Kawashi gani? Kwani hapa hivi kuna kawashi? Si nimesha gari huko nje. Wapi? Wapi? Nimesha gari. Pesa. Mimi bongo hapa nje kuna nyesha. Nimekuja pesa ya kawashi. Na pesa ya parking. Parking hapana, parking kama ni parking mimi nitauliza wewe. Sasa alikuwa anataka kupaka gari ya miti. Mimi hapa ndio kwa kijiji. Ndio watu wa kijiji watu sile tena sote. Heyo Onsongo. Kuna mtu mwenye amepaki gari kwa barabara. Eh. Ni Mike Wako. Wamekuja. Wewe unajua alijifanya mjanja ati apaki kwa nyumba. Akaamua apaki hapo kwa barabara. Sasa nataka ukute na ile kodi yako ya Kenya Power. Eh, nimefaa ile kodi bwana. Alikuwa ameka gari unajua jini ya stima. Eh. Sasa nataka ukute umsike. Hey, nakimbia hapa bwana one touch. Hapa nimefika one touch. Leo lazima tutengeneze pesa. Eh, hey, atajua chui. Kwa barabara gari kwa nyumba na paki hapa nje kwa barabara. Eh, hey, atajua chui. Sasa utaki kutoa kwa gari. Kwani unataka kunikugonga ndio uletee kesi hapa ndio? Nataka niende. Wewe umeona nimeingia kwa gari. Nataka kutoa kwa umesimama kwa gari. Shida yako ni nini? Uone shida. Shida iko wapi bro? Wewe utaona. Nini? Si niko kwa barabara? Wewe angalia huko juu. Nini? Shida iko wapi? Utaona kitu ya yote hapo juu. Si huko unaona mawingu. Nini shida yako ni nini? Stima imepita hapo ikaenda hiyo poma. Ina nusu nini? Sasa wewe unafikiria hiyo kepo ikitoka hapa juu ikianguka hapa chini kuna nini itatendeka hapa? Nataka watu wa. Kwani kepo ikiona gari yangu inatoka huko itatoka juu ya mkoko gari? Nataka watu waungue wote hapa. Watu wa gani? Natoka watu kwanza. Kwani sasa kana pita hapa na kepo hizi yamka kana pita bwana. Wewe acha shida yako nini? Shida yako nini ndugu yangu? Cha. Nini kwani? Bro. Wewe kuna umejileta hapa ni na kierere hapa unafikiria hapa ni Nairobi.
shida yako ni bro jafika hapo. Nimekosa ni bro. Haijafika hapo. Wewe makosa yako. Haijafika hapo bro. Shida yako nini? Tulia kwa mpole. Wanaume nataka kunipiga hapo. Ah, tulia. Tulia. Wanaume nipongea. Sasa tuongea nini na unaona makosa yako? Angalia bro, mimi nimekuja hapa. Nimetembelea kijana mwingine mdogo anaitwa Onsongo. Mimi ni mgeni. Sasa ukiniambia mambo ya Onsongo sijawahi muona na msikianga tu. Angalia, cheki bro. Mimi ni mgeni. Nimetembelea rafiki yangu hapa anaitwa Onsongo. Nimemtembelea tu sio kwa ubaya. Mimi nimepaka gari, huwezi shuka kwa gari na waanze kuangalia juu kuna hapa. Sikujua kuna mayastima hapa. Unajua rules za kuwa driver, be careful always. Hata mahali unapaki unafaa kuangalia kila mahali. Hiyo place umeweka gari iko safe. Fanya hivi bro, tusikosane. Hey, tusikosane bro. Uko na 5k hapo. Hey! Ndio tuongelele hiyo maneno. Sasa cheki fanya hivi. Hey, tuzi kosana, haijafika hapo. Na hizo kwa unanijua. Kuna pahali. Ndio maana tunaangalia. Sasa haijafika, unajua sikujua. Najua ni vitu zingine, sio kila show unakosanga, si ndio? Hata unakosanga. Lakini hata unakosanga. Ah! Unajua yani. Eh, sikujua. Lakini wewe sasa unaenda safari poa. Last time Onsongo kanikamua pesa akao shae. Onsongo kanikamua pesa zijia ya parking shae. Hata kwa hivyo barabara kisini shida. Ati stima. Sasa mtu anakuwa anaendesha gari akiangalia kama kuna waya stima juu. Iwa wako tu angiko. Wako tu hapo ana ni 50. Sasa kuna gari kali. Bwana wako. Sasa maisho ya? Ndana mai. Mimi nilikwambia umetishia 1000 kumwitisha 50. Bwana nayo bwana si hiyo 50 ndiye amenipea bwana. Sauli yako ndio anakuja. Sauli zako. Bwana nipea bwana. Ai bwana si bwana. Naona bwana toa. Ndure anakuja. Chae. Mimi nilikwambia umetishia 1000. Unakuja na 50. Ramu ndio hizo old man. Yes. Hata mungu hiyo 50. Ifo unataka kuana na hiyo pesa yote. Sikia, unaona hiyo 1000. Nikakupea 50. Mununue biscuit chae. Umukunyuse. Sasa huko unakuja na 50 pekee nikakwambia 1000. Ukajivanya hapo. Sasa umeamua kuenda na hiyo pesa yote. Wewe unajua nikaenda kwa ofisi. Sasa nimejikakamua kwa hiyo mzee amenipea hiyo pesa. Wewe ndio kuja kwenye power, endelea kucheza na mimi. Wewe unajua ni Kenya Power Fake. Unaona kuna unatengeneza mtoto asome kupo kupwa. Ah, sasa Indian Ocean wale ndio kucheza na mimi. Ndakuidia wale wa Indian Ocean. Wale wenye wanafaa madera yani. Ma. Ofaro, sina kupwa. Mimi sina kaka madera. Eh. Wale ndio kucheza na mimi, ni ile ya chips. Ni ndo kuna kitu kitu. Wana kutuma ni 1000 unaenda kuharibu biashara. Sasa unaona? Unaona? Unaona vitu tunafanya? Ndio umefanya mpaka ninaenda na pesa. Sasa wewe watch sodi tu. Enda tena ufanye nyingine. Ngoja wewe 5 pop unaje score. Hey!